Hello guys, welcome back. Karibuni tena mapishi na Chef Mariam. Kama huja subscribe, please usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya kengele ili usipite na video zangu. Na leo nitakuwa nanyi kuonesha jinsi ya kupika cheese ball. Na hapa nimetumia unga vikombe viwili, unga wa ngano, sukari kijiko kimoja, hamira kijiko kimoja, baking powder nusu kijiko, na nitachanganya pamoja vichanganyike vitu vyote hivyo nilivyovitaja. Baada ya hapo nitaweka samli vijiko viwili. Na utaendelea kuchanganya unga wako. Baada ya hapo unga ukisha kuchanganyika, utaweka maziwa kikombe kimoja. Lakini sio lazima kuweka maziwa, unaweza kupondea hata maji. Na utatia kama ikiwa ni maji ni kikombe kimoja, au ikiwa utatumia maziwa kama mimi basi pia ni kikombe kimoja. Baada ya hapo nitachanganya, nitaweka kidogo kidogo. Nikimaliza nitaanza kukanda unga wangu mpaka uwe mlaini, takriban dakika 5. Na unga wangu tayari nimesha ukanda. Nitaufunika ili uumuke mara mbili yake. Na baada ya hapo nimechukua chizi zangu na nikazikata vipande vidogo vidogo kama unavyoona. Na baada ya hapo unga wetu tayari umeshaumuka. Kwa hiyo tutaanza kufanya cheese ball zetu. Hii hapa nimechanganya maziwa ya unga vijiko viwili na maji nusu kikombe. Na hivi hapa ni tambi ambazo zinatumika sana kwa vileja, na ndo ambazo nitatumia hapa pamoja na chizi zetu ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo. Na utaanza kuchukua unga wako na kufanya vidonge vidogo vidogo, na katikati utaweka kipande cha chizi na utaweka pembeni. Utafanya hivyo mpaka umalize unga wako wote. Baada ya hapo nimemaliza kufanya vidonge vyangu. Nitachukua kidonge kimoja kimoja, nitakiweka kwenye maziwa na nitapaka maziwa vizuri. Baada ya hapo nitaweka kwenye tambi na kuzitia tambi vizuri ama kuzipaka tambi vizuri kama unavyoona. Na ukimaliza kama unavyoona tayari nimemaliza, utateleka mafuta lakini kwa moto mdogo mdogo na utaanza kuchoma. Hapo nimetia lakini nimeona mafuta bado, kwa hiyo nimesubiri mafuta yamepata na nimeendelea kutia. Na baada ya hapo utakoroga ili vive kwa pamoja. Na ukiona zimepiga rangi ya goldi kama unavyoziona, ziko tayari, utazitoa na kuzichuja mafuta. Baada ya hapo utaendelea kuchoma nyingine na utatakiwa kupunguza moto kwa sababu mafuta yameshapata sana. Na hapo cheese ball zetu ziko tayari, utazisubiri zipoe. Baada ya kupoa utazitia maziwa yako mazito, condensed milk. I hope umependa hii video. Please, kama umeipenda usisahau ku like, ku comment na kushare kwa marafiki zako.